mami wana wapaya blood once mbunzi nzo wana na menso yanga pe marina soja benzi wana wapaya wa shoota wa mami wanga inoziva brother wako chenja na mkonda mwana wapola nje mkuku yeleja pola muno munzi kake junior asisi Mbuto zina nguvu zimaleta masoka pa mamiti. Amakenja. Nje wewe. Nje ulavira hivyo. Change. Mtu wako vira urudi bwana. Ayo biwe. When you support in the ngoma